kuhusu kurejeshewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuhusu urejesho wa Mungu. Mara mingi kuna mambo ambayo tumezaliwa tumekuwa hatuna, na kuna wakati tumezaliwa zingine tukapokonywa, kama jinsi neno la Mungu linasema ya kwamba shika sana ulicho nacho, mtu aye yoyote asikupokonye. Taji yako ambaye Mungu ameweka, ama kipawa Mungu ameweka ndani yako, shika sana na uwe macho, mteule wa Mungu uwe macho, maana kupokonywa ichukui sekunde na kuirejesha ni ngumu. Maana yule anayekuja kukupokonya ni mtu amejiamini, ni mtu amekuja kwa vita na amekuja akiwa na silaha zote ili akupokonye kile uko nacho, ambaye ni taji iko ndani yako. Kwa hivyo akikwewe kwenda kuirejesha tena ina gharama. Jina la Bwana libarikiwe. Afadhali ugaramike kuitunza kuliko kugaramika kwenda kuirejesha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji kutunza kile tuko nacho, na kama hatuna tunahitaji pia kupewa. Utaenda kwenye kitabu cha Matendo wa Mitume, kwenye kitabu cha Matendo wa Mitume mlango ni wa 3 mstari wa 1 inasema, basi Petro na Yohana walipokuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika malango ya hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, utazame sisi. Akamwangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu vyake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye malango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mara tena ninakuja mbele zako nikinyenyekea na kushuka mbele zako, Mungu wa uzima, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye uzima, Mungu mwenye upendo mkuu, Mungu anayetenda zaidi ya ufahamu ya wanadamu. Ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii na fursa hii ambayo umenipa. Ninakushukuru Mungu ni kwa sababu naenda kunena kusudi na neno lako ulilolikusudia kunena kwa sababu ya maisha yangu na kwa sababu ya maisha ya watakatifu wako na wateule wako. Jina lako libarikiwe, jina lako linuliwe, katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wangu ninaomba na kuamini. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu linazungumza kuhusu huyu ni mtu ambaye alikuwa amelemaa tangu kuzaliwa katika tumbo ya mama yake. Alikuwa ni mtu alizaliwa akiwa kiwete, na uwete wake uliangaisha watu wengi, ulisumbua watu wengi, maana ulikuja uko umepanga sadaka kutoa katika kumtolea Mungu sadaka, lakini unapofika pale mlangoni unaona maskini yako hapo anakuomba chakula, inabidi ugawe ile sadaka.
na si hiyo ilikuwa mapenzi yako. Mapenzi yako ilikuwa ni ulete. Mtu huyo alihangaisha mawazo ya wanadamu, alihangaisha watakatifu wa Mungu waliokuwa wakijipanga. Mara mingi kukuta mtu kama huyo unajiuliza maswali, huyu mtu ni jaribu kwangu ama ni nani? Maana mara mingi tunakutana na watu pale wanatuomba, mara mwingine ni kiwete, mara mwingine ni kipofu, mara mwingine amelemewa katika ulemavu aina fulani, anatuomba. Unajiuliza, hii ni mtihani ya Mungu ama ni nini? Na neno la Mungu linasema tujaribu kila roho na tuupime. Bwana Yesu atusaidie. Mtu huyu alikuwa kila siku anawekwa, amefanya wengine mzigo, amefanya wengine kuwa mzigo, amefanya kanisa la Mungu kuwa mzigo, kama mimi na wewe ama na mwingine. Mara mingi tumemsulubisha Yesu, mara mingi tumekosea, tumemrejesha hata Yesu katika mambo mengine, tumebadilisha picha ya Yesu kuonekana sura yetu hii sura si sura ya Mungu, kwa sababu ya matendo ambayo tunayatenda. Bwana Yesu atusaidie. Unakuta mtu huyo, Petro na Yohana walipokuwa wakija masaa ya kuomba, kama desturi yao ama desturi yako wewe mtakatifu wa Mungu, unajua nafasi ama siku ama saa ambayo unaamkaga kumuita Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu huyu alipokuwa anawekwa hapo, kila siku alikuwa anakuja na kikapu ya kuomba na kwenda, lakini hakuja na tumaini moja ya kwamba huyu Mungu atakutana na mimi siku moja anisaidie. Hakuja na matumaini. Mara mingi tumenyang'anywa ufahamu na adui. Mara nyingi tumenyang'anywa ufahamu na wachawi. Mara mingi tumenyang'anywa ufahamu hata na kuchanganywa na mambo ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Mara mingi tumenyang'anywa ufahamu. Na tukinyang'anywa, Bwana Yesu tusaidie sana pole. Tunahitaji msaada wa Mungu na rehema za Mungu. Mtu huyo amekuwa mzigo na amekaa pale kuhangaisha watu wa Mungu. Kila siku ukiingia unajipanga na sadaka, na unajipanga, maana unajua kuna mtu utakuta pale ambaye utamtolea. Maana ukija unasema na huyu mtu atakula nini, atakunywa nini. Sasa hata haushughulikii maisha yako, kwa sababu mara mingi watu wa Mungu tumefanywa tumefanywa watumwa zaidi kwa kukosa ufahamu. Maana neno la Mungu linasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ukiangalia hao watumishi wa Mungu Petro na Yohana walikuja wakiwa na ufahamu. Labda walikaa wakasema huyu mtu lazima tumuondoe hapa kwa njia moja. Maana mimi tunasemaga huyu ndugu amekuwa sumbua kwa kanisa. Tutafanya mambo mbili. Aidha tumuombee Mungu ashike njia za Mungu na arudi katika njia za Mungu, ama Mungu amuondoe. Nadhani hawa watu walikaa kikao, wakazungumza, wakasema leo tutajijaza. Tukienda tumkute leo ile masaa yetu ya kuomba, tutafanya tutainua imani. Kama huyo Mungu ni ule Mungu wa Danieli, kama ni ule Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, kama ni ule Mungu wa Elia ambaye alisema na ijulikane kwamba Mungu yuko, leo na sisi tunaenda. Wakati mwingine tunajijaribisha imani, wakati mwingine tunakanyanga imani ambaye hata hatuna. Maana neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waebrania, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni mambo ambayo tunayatarajia. Yaani ni mambo ambayo ni kitu hauoni, kitu unatarajia itatendeka. Ni kitu ambayo ni kitu ambayo kulingana na Mungu leo, wacha hiyo fanya kama hiyo ile tatua. Maana isipotendeka leo, wewe Mungu utajua kweli, utajulikana wewe ni nani kwangu. Sasa wakati mwingine imani yetu inapigwa. Hao watumishi wa Mungu wakatoka wakiwa wamejiamini, wakasema na leo wacha siku naenda mbele za huyu Mungu, yule Mungu ambaye ni yeye jana, leo na hata milele. Wacha leo tujijaribishe imani yetu kwa huyu Mungu, kama ni Mungu anaishi. Labda walisema, haiandikwa hapo, kwa mawazo yangu nasema labda walisema kama Mungu hatafanya hata mwabudu Mungu, na kama atafanya tutamwabudu. Ama kama hawakusema hiyo, maana sikuongeza, ninasema hii ni yangu. Kwa hiyo msiseme nimeongeza na sijapunguza.
sipunguzi na siongezi, nisipate mapigo na nisiondolewe katika huo. Sipunguze huko juu. Lakini mara nyingi huwa tunaongea kama wanadamu. Si wanadamu kama sisi. Mimi sikusikia kama hao. Nilisikia naona kama hao watu walikuwa kama sisi. Wakajipimanisha wakasema leo liwe liwalo. Aidha huyo Mungu leo ajulikane ni Mungu anaishi ama si Mungu anaishi. Walipofika pale wakajijaza. Na mimi nimekuwa nikijaribu hiyo. Wateule wa Mungu, acha niwaambie kweli. Mimi nimekuwa nikikanyanga hatua ya imani. Yaani nakanyanga kwa imani. Na nimemuona Mungu. Hakika huyu Mungu si wa aibu. Na hata kama itatendeka ili imetendeka, bado tunasema Mungu anabaki kuwa Mungu na atazidi kuwa Mungu na ataabudiwa milele, maana ni yeye tu. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watumishi wa Mungu walipoingia pale wakamuona. Walipoangaliana wakamwangalia na wakamkazia macho. Akashinda pale leo kuna kaaje? Kwani hawa watu wameamwaje leo ni kunilima, wanataka kuniondoa hapa, wanataka kunipa notice ya kutoka hapa na kuangaisha watu wa Mungu. Labda ufahamu ya huyo kiwete. Lakini wakamkazia macho akamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu ya kukupatia, lakini tunalo mmoja kukupatia, ambaye amuka na utembee katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hakika huyo mtu aliamka, huyo kiwete aliamka na akaanza kusikia miguu imeanza kupata nguvu na akaanza kutembea na akaingia kanisani akirukaruka. Kila mtu akaanza kuangalia kama ni ghost, akaanza kuangalia huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni chairman, yanakuaga hivi, leo ndio huyu. Wewe Mungu abarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza sababisha jina la Yesu liinuliwe. Unaweza sababisha jina la Bwana liinuliwe, Bwana wa majeshi ambaye anasema anakaa katika sifa ya watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Unapomwinua Yesu, anawavuta wengi, anawaita wengi, anawaleta watu wa kila aina. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kukuambia kitu moja. Miujiza ilifanyika na imeendelea kufanyika, maana hata wewe ni muujiza kuwa katika nyumba ya Mungu leo. Kutembea, kula na kunywa na kulala na kutembea vizuri, huwa bado ni muujiza. Na hiyo muujiza leo kiwete atembee hapa. Nataka kuambia watakatifu, kiwete leo atembee hapa. Hii kanisa litahamisha huko kote. Watu watakuja wakila aina, maana wanadamu wanapenda muujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atawavuta wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninasema hivi, leo kiwete atembee hapa. Aamke tu na atembee. Mungu yote itakuja. Kila siku viwete watakuwa hivyo hapa na wheelchair. Na Mungu atakuwa kiinuliwa. Lakini jambo ni moja tu, utakaposahau ya kwamba ni Mungu anatenda hayo, hapo ndipo mwisho wako mwanguka. Maana neno la Mungu linasema ya kwamba, na nitarudia kusema ya kwamba, unapomwinua huyu Yesu anawavuta wengi. Na Mungu hatawi utukufu na mwanadamu. Na Mungu hata bageni na mwanadamu na hata shindana na mwanadamu. Lakini kama tutafanya jambo ambalo litamtukuza Mungu, Mungu atatuinua. Yesu aliwaambia watu makutano, inajua hamunifuati kwa sababu mnataka ile iko ndani yangu ambaye ni neno la Mungu. Inajua ni vitu mbili inawalete ni muujiza na mkate ule mshinde mwende kwenu. Lakini mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini ataishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kama watakatifu wa Mungu, Mungu tusaidie sana, kwa sababu mara nyingi tunajiinua. Leo hii baba ameniambia nihubiri leo hii hapa. Itaona kama niko special more than anybody else. Na hiyo ni uongo mtupu. Ukweli wa mambo ni kwamba mimi ndio mtumwa leo. Mimi ndio ninawahudumia. Mimi ndio mdogo wenu, maana ninawahudumia. Sifai kujigamba kwa sababu ya hiyo. Na namba 2, kile Mungu atafanya, anafanya kwa utukufu wa Mungu. Yohana na Petro walipofanya hayo, hawakuhesabu ya kwamba ni hawa watakatifu wa Mungu, hawa wateule wa Mungu
walipofanya hayo, labda walienda wakatubu sana na wakanyenyekea sana na wakamwambia Mungu, tunaomba uendelee kutuinua, maana bado tuko chini, maana bado Mungu tunakuhitaji, maana Mungu bado tunakutegemea. Walipofanya muujiza huo, hawakwenda ile tunataka academic angle hivi. Unaona? Yaani unaweza kujiona sasa wewe ndio mwisho wa mawazo. Unajiona wewe ndio kwa maana utakuwa unakaa haitebu kwa sababu unafanya mambo. Hili la Bwana. Mungu atusaidie sana. Maana tunahitaji msaada wa Mungu. Wateule wa Mungu, kama tunataka kwenda mbali na kama unataka Mungu ainuliwe kwako, yaani Mungu ainuliwe zaidi kupitia ile matendo unayoyafanya, ile unachofanya ufanye kwa sababu ya Mungu. Petro na Yohana walipofanya hayo, walifanya kwa imani. Walitembelea imani, waliweka imani yao kwenye moto kama ile mara mingi unaweka. Ile tu neno la Mungu linasema ya kwamba pia wakati tunapofanya jambo, tunafanya tukipima kama iko katika mapenzi ya Mungu ama haiko katika mapenzi ya Mungu. Na ile katika mapenzi ya Mungu, Mungu anaweka muhuri. Na kama si katika mapenzi ya Mungu, Mungu huondoa. Na pia Mungu anakupa ile inakufaa, si ile unahitaji. Unaona unaweza omba kitu kubwa, lakini si hiyo ndio Mungu alikuwa anataka kwako. Mungu alikuwa anataka kitu fulani. Na unaweza omba kitu ndogo upewe kubwa, kwa sababu Mungu aliona that is what you desire. Kile unayehitaji, kile kinachokufaa ndicho Mungu atakupa. Kuna mtu ukibarikiwa leo hapa, utamsahau Mungu. Mungu anaweza kukuinua leo. Sisi Mungu hawezi kuinua. Wapendwa, sisi Mungu hawezi tubariki twende zaidi ya vile tuko. Yaani tukanyage ngazi nyingine. Unaweza barikiwa uanze uhame, useme wewe utakuwa unaishi Runda. Na kutoka hapo utakuwa unaenda kula live London. Na unaishi huko kidogo, unakuja umetusahau. Na Mungu ana kazi amekuitia hapa. Na Mungu pia anaweza kukubariki na usimsahau Mungu. Kuna watu wamebarikiwa hapa sana. Na ninajua kabisa kuna watu wameinuliwa sana hapa, lakini hawajamsahau Mungu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba mtakapoingia katika ile nchi niliyoahidi baba zenu, niliyowaahidi baba zenu, mtakapoingia katika hiyo nchi, watoto wenu wakaongezeka, mifugo yenu ikaongezeka, na mali yenu ikaongezeka, mkazaa watoto warembo, mkafanikiwa, mtakaponikumbuka mimi Mungu, mtabarikiwa mwingiapo na mtabarikiwa mtokapo. Mtabarikiwa mpaka ile kitu, ile ndoo ya kukandia ngano. Amesema atakubariki. Ndio kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Maana sitasoma. Ukimkumbuka huyu Mungu na ukumbuke ufanye yaliyo mapenzi ya Mungu, hakika Mungu hatakuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Petro na Yohana walipokuwa wakifanya mambo hayo, walipoingia ndani, hawakwenda kusema ni sisi tumefanya. Sijasikia kama wamesema hivyo. Wameingia ndani tu ya hekalu na wakaendelea kuomba ile masaa ya saa 9. Mungu anapofanya jambo katika maisha yako, mpe Mungu sifa na heshima na utukufu. Wacha kushika utukufu. Maana mara mingi unaposhika, neema inapungua. Kibali inapungua. Lakini unaposhika mapenzi ya Mungu na kunyenyekea na kwenda flat na kushuka kabisa na kumuita huyu Mungu, hakika huyu Mungu ataonekana sana. Utakuwa unapanda utukufu hadi utukufu hadi utukufu. Kabla Petro na Yohana hawajafanya haya, labda walifanya mambo mengine makubwa. Ukiangalia watu wengi watakatifu wa Mungu waliyefanya mapenzi ya Mungu, kama kina Musa. Na Musa mahali alikosea, ukiangalia maana historia tumesoma kwa kiasi. Wakati aliambiwa guza mawe, yeye akaenda kugonga, na ujue ni Mungu mwenyewe unamgonga. Maana Mungu ni mwamba. Na pia ni maji. Anafananishwa na maji. Mungu anafananishwa na majina yale mazuri mazuri. Na ni simba wa kabila ya Yuda. Na
na bado hapo kwa simba wa kabila ya Yuda, ujue kwamba hata shetani anasumbuka kama simba agurumaye akitafuta mtu mmoja wa kummeza. Kwa hiyo kama hautakuwa shujaa wa Mungu, utawezana na hayo? Sitabidi upambane, na ukimezwa basi hapo ndipo mara mingi tunaangukia mitihani. Maana mara mingi tunajaribiwa katika vita, na neno la Mungu linasema ya kwamba imani yetu jaribu inapokuja haitazidi ile imani uko nayo. Kwa hiyo ni sharti kama ni jaribu limekuja uwe uhakikisha utapanda. Maana kama inakuja iko sambamba, lazima wewe uinuke kidogo. Uinuke kidogo ili uweze kubulldoze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika imani ndio uweze kurejeshewa kilichopotea kwako, ama kile hauna uweze kupokea. Lazima uchukue imani. Hata huyo mtu mwenyewe, huyo mlemavu ambaye alikuwa kila siku anaenda kwenye hiyo mlango ambaye inaitwa mzuri, si hata yeye alikuwa na imani? Yeye alikuwa na imani akitolewa kule aletwe pale, yeye ataenda na kibaba cha unga. Yaani akiamuka, anaamka akijua hiyo kanisa kuja watu kusikuje hiyo mlango, yeye anajua ataenda hapo. Kwa sababu anajua Mungu anaweza achilia njia. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati huo labda alipokea pesa mingi sana. Hakusema anahitaji pesa ya kwenda hospitali. Alisema anahitaji pesa ya kula. Na hapo ndipo mara mingi watu wanakosea. Unaweza ulizwa shida yako ni nini ndugu? Unaulizwa vizuri, pastor anakuuliza, nimekuja ndugu, kuna shida gani? Sasa mimi nimekosa, hata mzee wangu ametoroka, hata watoto wangu wanalala njaa. Stop story mingi. Wachana na story mingi. Sema ile shida uko nayo. Sema baba ama dada yangu ama ndugu, mimi nimelala njaa. Kwanza kitu kwanza, nipe chakula kwanza nishibe. Alafu namba 2, uniombee breakthrough, anga yangu ifunguke. Kwa sababu kama umelala njaa na si maombi ya kufunga huko, hiyo ni hatari. Maana kufunga tunafungaga sana. Kwanza mimi kufunga, maombi ya kufunga ninafunga. Na imenisaidia katika vita nyingi. Na imenisaidia sana. Na si kufunga mahali tunaenda mlimani mbali. Unaenda unakaa kushuka kwa hiyo mlima, unaona kama ni historia kushuka. Na imenisaidia wapendo. Imenipaka mafuta ya kuweza kutembea katika safari. Maana pasipo na maombi, Yesu akasema, kwa mambo mengine haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Hasa huyu mlemavu alipokuwa hapo, ilikuwa kusudi la Mungu ili Mungu akutane na yeye. Labda hao watu walisema siku hiyo kiamka, labda nilijikuna mkono akasema, na leo tutapata pesa nyingi. Unaona sababu kijikuna mkono ya kushoto utapata pesa. Hiyo siku ya leo kikapu yake itajaa. Lakini si hivyo, ni kwamba alikuwa aende ajifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ajifanyie kazi, apate pesa, aondoe utumwa kwa watu wa Mungu. Maana sisi watu wa Mungu tunachoka na wewe. Kwa hiyo tuangalie tuone umekuwa shida. Na tuombe Mungu, tumwambie Mungu, mambo ni ngapi? Fungulie mlango afanikiwe. Ama utuondolee, maana sisi tuko hapa tukutukuze. Hatuko hapa kuchanganywa mawazo. Tuko hapa. Hatuko hapa tuwe mtu awe mzigo kwetu, ila tuko hapa ili Mungu tukuinue. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atuseme ya kwamba hatuna shida. Tuko na shida, lakini hizi shida zetu lazima ziwe na limit. Maana tunakiri ya kwamba Mungu wetu ni tajiri na baba yetu ni tajiri. Na nikilala leo njaa, kesho sitalala, maana ninajua huyu Mungu anajua kubariki. Jina la Bwana libarikiwe. Na si nikue nilikuwa mzigo kwa kila siku mimi naonekana kwa mchungaji nikienda na kikapu. Hiyo ni nini? Si mimi nabeba, si kikapu kwenda kuchukua. Si kikapu ya kupeleka, ni kikapu kwenda kuchukua. Hiyo si ni aibu. Lakini kama tutakuwa na imani ambayo ile baba yetu wanatuwekaga hapa, tufanye kazi. Hata kama yaani unafanya kitu mpaka unapanga vizuri, maana anakuweka mbegu nzuri ya kufanya kazi. Ile neno la Mungu linasema, na asiyefanya kazi na asile na alale njaa achwe hapo. Kwani sisi tunasema kama ufanye kazi ukufe njaa. Sisi tunasema neno la Mungu. Na ninasema nikiwa hapa mbele yenu,
nikuwa mbele ya watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ufanye kazi. Na kama uko mgonjwa, tutakuja tukuangalie. Na kama kuna mahali unahitaji msaada, tunakuja tukusaidie. Kama jinsi Petro na Yohana walipomwangalia yule mlemavu, wakajua wewe hautakuwa sumbua miaka yako yote, hautatusumbua miaka yote. Leo kwa jina la Bwana wa majeshi, amka, kanyange mguu. Kulikuwa na yule mwingine alikuwa kwenye kisima. Alikuwa amekaa miaka 38. Na alipokaa miaka 38, kila siku malaika wakija kutibua maji, wanatibua, wengine wanaingia, yeye bado ni msuluhu. Ukitibuliwa maji, wale wanachota, wanatembea, wanapona. Wewe umesubiri miaka ngapi? Je, umeshindwa kujitetea kwa Mungu ambaye Yesu anasema njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, niwapumzishe na niwape raha nafsini mwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata mwezi piga makofi. Unapewa raha nafsini mwako, anakuambia njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yeye atakuchukulia hiyo, akuondolee, atakubebea hiyo mzigo, maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Atakuondolea. Umeshindwa hata kwenda hapo, wewe umuite huyu Mungu, umwambie Yesu, nimekuja jinsi nilivyo. Watu wengi nasikiaga ushuhuda mwingi sana hapa, nimetendewa. Na kabla hujatendewa sura kwako umeomba sana. Kuna dada yangu mmoja wakati aliokoka, maana mimi niliokoka kwetu. Baba yangu ameishi katika maisha ya wokovu. That's why mimi nimezaliwa katika kanisa ya kiroho. Na nimeishi kama nikafika mahali ile kaujana kidogo unatoroka kwa kanisa langu, maana wewe ni mbegu ya Mungu ndio kwa hapo. Unarudishwa tena hapa kwenye nyumba yangu. Maana ile pasta anafanyaka hapa usione si kitu. Hivyo ndio mimi nilifanya. Mbegu ya Mungu ikisha yako, ikisha dedicate kwa Mungu, umepeana kwa Mungu. Unjue hiyo haitaponyoka. Hata uende wapi, alienda mdede, unajikuta umerudi kwa nyumba ya Mungu, maana ukipeana. That is why mtoto wako akizaliwa, lazima kabla hujapeleka kwingine kwote, hakikisha umlete kwa nyumba ya Mungu. Na kuna watu wakati wa important daktari ambaye anatoa mtoto kwa tumbo, na mchungaji ambaye anamweka kwa Mungu. Lakini ukiangalia ni nani wa maana zaidi? Yule anamtoa kwa tumbo, yule anamweka kwa Mungu. Wote ni wazuri. Wacha tuweze conclusion hiyo. Maana pia tusipo fanya hivyo itakuwa ni hatari. Ninawaambia watakatifu wa Mungu ama wateule wa Mungu, maana sijatoka kwa malengo. Sisi wote ama watakatifu wa Mungu wote ni lazima tujifunze kufanya kazi, ni lazima tujifunze kumuita huyu Mungu, ni lazima tujifunze kuomba. Watu wengine wanasema utashinda ukiomba kama inasesa sijui wanaendaka bila nguo, sijui wanafanyaga nini, wanakuwa maskini. Hakuna kitu kama hiyo. Ni ile uwe na akili. Kwa sababu kama utakuja uombe, kuna wakati wa kutenga, uende siku kama 10 ama siku 7, uende uombe Mungu, ufunge na kuomba. Na ujue ukiomba sio umejipeana kwa Mungu. Rasmi uombe, umuite Mungu kwa sababu ya huduma, umuite Mungu kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya maisha yako ujifunge. Ili uje uwe na nguvu zingine, maana kwa mambo kama hayo mengine haiwezekani. Hao watakatifu wa Mungu hawajasemekana ile siku walienda kufunga na kuomba. Na kabla sijaona kwa malengo zaidi, rudi pale kwenye ule mlemavu aliyekaa miaka 38 pale, alikuwa anapitwa kila siku na upatikiwa. Wewe unapatikiwa mara ngapi? Kila unapoenda kuchukua kitu unakuta imenyakuliwa. Kila unaposema unaenda kibarua unakuta imeenda. Kila unapochukua kontra unakuta imeenda. Umepokonywa miaka ngapi? Hiyo ndio ulemavu. Ila vikitokea ya kazi unaenda kufanya, wewe unasupiwa tu. Kila kitu unakuwa, kila siku unakuwa supi. Kwa nini? Kila ukiamka unakuta kuna mtu alikuwa anataka mandazi 30, na wewe umeamka kukanda unga ukipika, huyu mwenzako hapo next ameuza mandazi zote. Hata anarudi na ndoo yake nyumbani. Wewe sasa ndio unaanza. Utauza hapo vumbi kupiga the whole day mpaka jioni, na umeuza mandazi 20 hata hajarudisha pesa ya unga. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunahitaji tuwe watu ambaye tunajua kile tunafanya. Huyo kwa wakati Yesu alikuja hapo alimwambia, "Unahitaji nini?"
Akasema mimi kila siku malaika wakishuka kuchukua maji, kila siku mimi ninaachwa hapo. Sasa badala ya kusema point, kusema ya kwamba ninaomba nitembee, nimelala miaka 38 bwana. 38 years ambaye ndio sasa hivi kwa 39. Tangu ile siku nimezaliwa mpaka leo. Nilikuwa kilema mwaka huu peke yake ndio. Lakini miaka 38 nimekaa nimedumaa pale chini. Nimeteseka. Na huyo tujaambiwa alikuwa anakaa kila siku anapelekwa jioni. Huyo alikuwa anakaa kila siku. 38 years. Ile miaka yote kuanzia mpaka nikiingia nasari mpaka leo. Iwe ni last year ndio nilikuwa nataka kutoka. Hiyo si mateso. Huyo mtu alikaa na akiulizwa swali badala ya straight to the point, anasema mimi nimekosa mtu wa malaika kitibua maji wa kunipeleka pale na kuchota maji na mimi nitembee. Akaambiwa sema kile unataka, ndio akakubali kusema nataka kutembea. Bwana Yesu atuhurumie sana. Umekaa katika ulemavu wako miaka ngapi? Umeteseka miaka ngapi katika hiyo shida? Umetembelea magumu miaka ngapi? Umetembelea mateso miaka ngapi? Umenyang'anywa miaka ngapi? Kila unapoenda katika biashara unaanguka. Kila unapotamani, wengine wametamani kupata watoto, hakuna. Unaona mwenzako anapata mimba, anaendelea na sana kunyonyesha, wewe umeachwa. Umeteseka kila siku. Wao wanaenda kwa pasta, wanasema pasta nikumbuke, mimi niko na mahitaji, niko na shida kabisa na roho yangu inasimama vizuri. Kwa nini wewe kwa sasa kwa point useme mimi ninahitaji tumbo ingia watoto? Inahitaji watoto. Sema, what's the point? Anasema njooni nyote ambaye mlielemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha na kuwapa raha nafsini mwenu. Kupewa raha, kupumzishwa mizigo na kutolewa katika mateso ni kupewa kila unahitaji, kama vile Ana alipewa watoto akacheka mpaka baada ya Christmas ikaonekana. Wewe mpaka leo hii ni nini kusumbua miaka hiyo yote? Ni jambo gani hilo limekusumbua miaka hiyo yote? Leo nataka umwambie Yesu. Nataka umwambie Yesu ya kwamba ninatamani mwisho wa dhiki imeisha. Huyo mlemavu aliambiwa amka na utembee. Miaka 30 katika kabila ya Israeli ikafika miaka 40, isipite 39. Ikifika 40 ifanyika ujue ni hatari kwa usalama. 40 years ni dangerous. Miaka 38 hapana na miaka ngapi? Na baada ya kuulizwa swali anasema kwa nini wewe straight to the point? Unabaki siku ngapi ufike menopause wewe mama? Na bado una mtoto na unahitaji last born. Mwambie Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo dhiki na hiyo mateso ambaye imekufunga, mwambie Yesu. Mwambie Yesu, nimefika mwisho, ninahitaji hii. Mimi nilienda interview mara kama 5 kwa kaunti. Kila siku naenda nasipiwa. Naenda tunapigwa kwa chini. Nasikia watu walitoa mabarua. Nimeenda Meritei pale Ten Towers. Naenda mara kadhaa. Ninapigwa sweep. Watu wanainuliwa. Nimeenda NKJV, National Hospital Insurance Fund pale. Napeleka kwa ndugu zangu na shortlistwa. Naenda mahali kwa NKJV Technical Training Institute. Sio kama unajua pale satellite. Huko ndio serikali mara nyingi inafanyia watu interview. Naenda nafanya. Kwa kaunti nimeenda interview mara kadhaa. Naenda auditor, naenda accountant, naekwa nje. Naenda finance, revenue, naekwa nje. Naenda social services, naeka nje. Mmoja alimwambia ya mwisho hii ndio nije niajiriwe, nilimwambia mke wangu leo ninaenda ya mwisho. Hapo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Wacha leo mapenzi ya Mungu. Na kama sio, Mungu akupe kurasa nyingine kwa maisha. Sitataka kusilisoma. Silikuwa na karatasi. Na Mungu alinipa ahadi nikiwa mlimani wakati niliomba, Mungu akaniambia sitakupa kazi kwa sababu hata hizo karatasi usije ukakula hizo karatasi zako, nitakupa kazi kwa sababu mimi ni Baba na mimi ni Mungu. Na hiyo sauti niliposikia nilikaa na nyingine ngapi? Ndio nimeagilia sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo unapomngoja Mungu kuwa na imani. Kwa kila jambo jifunze kumtukuza.
Na kwa mambo magumu utakayopitia, mpe Mungu sifa na utukufu. Katika ulemavu wako, mwambie Mungu, niondolee, na ninataka leo uniondolee. Naomba